kazini na pia tunafanya kazi. Genespert iko hapa. Bill, tunaangalia concentration, kiwango cha dawa katika damu kwa watoto wadogo. Na hasa katika awamu hii ya serikali ya awamu ya tano. Uteuzi wako Mheshimiwa Waziri Mkuu, kukupongeza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kuteuliwa kuwa waziri mkuu wa Mheshimiwa Makamu. Naomba niwasimamishe sasa wakurugenzi wa halmashauri zote, wakuu wa idara na watumishi wote kwa pamoja, tuweze kupunga mikono kuwakilisha viongozi wa wilaya ya Mbulu. Wewe mwenyewe umetamka kwamba unakwenda kuzishughulikia na kuhakikisha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza kabisa mimi hapa kubwa nitakalozungumza ni kukushukuru. Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Manyara, kutosha uchapakazi, uadilifu na umakini mkubwa. Waziri Majaliwa, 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 Waziri